Waswahili wana maneno yao, wanakuambia kwamba hujafa hujaumbika. Hii inajidhihirisha wazi kwa maisha ya Joshua Faruk, mkaaji wa Kariobangi mwenye umri wa miaka 24. Kwa majina naitwa Joshua Faruk na toka mtaa wa Kariobangi hapa Light Industry, na nimesomea chuo cha ICS College. Kile kilichotajwa na madaktari mwanzoni kama malaria kilibadilika kuwa tatizo sugu la figo, tatizo ambalo linazidi kumtesa kila siku anapoamka. Hii tatizo ilianza, ilikuwa March 2019, wakati nilipokuwa na symptoms za malaria. Kila kunapokucha, Joshua Faruk huamka na kuanza siku yake na matumaini makubwa sana ya kupata afueni yake ya kiafya. Vile ilianza March, mimi nilikuwa najua ni malaria. Nilikuwa naugua malaria. Kwa mwezi wa kwanza nikatibiwa malaria, haikuisha. Nikaendelea na madawa. Madawa nikameza karibu miezi mbili za malaria. Kurudi hospitalini nikaambiwa niko na bacteria infection. Hiyo sasa ilikuwa hapo kitu August hapo. Nikaambiwa niko na bacteria infection. Sasa after bacteria infection, nikaendelea tu bado kutibiwa sasa bacteria infection for another 1 month yengine. Ndiye pia hapo sasa wakanieleza niko na malaria ile mbaya sana. So inatikana ni admitiwe. Lakini madaktari vile ilifika ile siku ya kuadmitiwa wakakataa. Mambo yalichacha mwezi wa Novemba alipopelekwa katika hospitali kuu ya Kenyatta tarehe 20 Novemba mwaka wa 2019 alipowekwa mpira wa kusaidia kutoa maji mwilini. Hili Joshua anasema halikusaidia, kwani baada ya kukaa hospitalini kwa mwezi mmoja, daktari alimshauri kutafuta matibabu sehemu nyingine. Pelekwa Kenyatta ilikuwa ngumu sana kwa sababu nilikaa hapo hadi siku inayofuata, hadi saa 11 siku inayofuata ndio niadmitiwe. Kwa admitiwa bado singeweza kutibiwa kwa hizo siku 4 yenye nilikuwa huko. Waliniacha tu hivyo, na saa siku ya 5 ndio wakaanza matibabu. Sasa ndiye mwezi wa kwanza ikapita. Wa pili sasa hali ikakuwa mbaya sana, juu walikuwa wameniambia nimebaki na masaa tu za kukata roho. Sasa ndiye mamangu akajaribu vile wanaweza na marafiki, wakanipeleka Nephromed. Iko huko First Avenue, Ngong Road. So kupelekwa Nephromed, walinikataa vile nilifika. Walinikataa tu kwa mlango, wakaniambia hawezi ni admit. Ililazimu Faruk kupelekwa katika kituo cha afya cha Nephromed akiwa hali mahututi. Jambo la kusikitisha ni kuwa hakuweza kutibiwa pale, kwani hospitali hiyo ilidinda kutoa huduma kwake kwa vile alikuwa ameshapoteza fahamu. So ikabidi turudi bado Kenyatta, ndio tukua na any option. Ghafla nikuwa tu hapo Kenyatta kwa dialysis, kuna msamaria mwema, kuna kijana alikuwa amesimama hapo kando akiniangalia, nilikuwa natetemeka. So na Kenyatta bado alikuwa ameniambia nimebaki na masaa. Ndio huyo kijana akakuja akasema anaweza tusaidia atupeleke kwa hospitali fulani huko Jericho, inaitwa Metropolitan. Hawakuwa na budi ila kurejea hospitalini Kenyatta, ambapo walipatana na msamaria mwema aliyewaelekeza kujaribu bahati kwenye kituo cha Metropolitan eneo la Boroboro. Tulipofika Metropolitan, au madaktari hawakunikataa. Walinikubali, ndiye nikaingia kitu ya kwanza. Damu ilikuwa imefika 2.3. So hapo inamaanisha uko hali mahututi kabisa. So ndiye ghafla marafiki zangu wakaamua kutoa damu, ndiye nikaongezewa zile nyo walikuwa wameka kwa bank zao. Ni takriban miaka miwili tangu Faruk alipopatikana na tatizo la figo, tatizo ambalo limepelekea kusimamisha shughuli zake za masomo. Gharama za matibabu zinaendelea kuongezeka,
huku ikiwa imesalia miezi miwili peke yake afanyiwe upasuaji. Vile niliendelea na matibabu ya Metropolitan, ilifika mahali daktari akaniambia tujaribu option moja nyingine. Hiyo option moja ilikuwa kuwekwa e plastic hapa kwa inaingia duko ndani ya mwili. So hiyo ni pipe imeingia duko ndiye inatumika kutoa damu. Juu ile ya kwanza ile expire, so ikabidi niwekwe permanent, inaitwa permanent catheter. So nikaenda theater ndiye nikaekewa hii permanent catheter. So akaniambia tujaribu miezi mbili, na hiyo ilikuwa April. So kujaribu miezi mbili, kufika April na kufika August, daktari kuangalia results akaniambia hapa aoni juu alikuwa nadhani nikiekoa kitu kingine itawezesha kurudi sawa, but kitu yeye ameona ili niwezesha tu kupata stability tu ile kuweza kutembea na kuweza tu kukaa kama mtu normal, lakini ndani siwezi release maji yote. That's why ananiambia kuwa itabidi nifanyie upasuaji ya figo. Sasa na hiyo upasuaji ya figo inatakana ifanyikie hapa Nairobi ama Eldoret, ndiye itabidi dadangu anitolee figo yake moja ndiye niweze kuwekewa. But ili hizi zote nye niko nazo mbili, hakuna moja nye itatolewa, ni kubandikwa, itabandikwa tu juu yake na waeke kuna vinyo wanaeka pipe iweze kuboost na hizi zingine za kitambo. Ilibidi Faruk kubadilishwa mpira wa kusaidia kutoa maji mwilini, na kwa vile alikuwa na kiasi kidogo sana cha damu, marafiki wake kadhaa walikubali kutoa damu na kuongezwa mwilini mwake. Nimekaa naye akiwa mgonjwa for 2 years. Nimekuwa nikishukulika naye, nilianza Kinyata tu kufaulu, tukakuja paka Metropolitan. Sasa kwa sahi tuko Metropolitan, nalienda Metropolitan kama atembei, lakini by the grace of God alianza kutembea na 7 days. From there nampelekanga huko usiku, kitu saa 3 ya usiku anakuwa admitted, na namtoa saa 11 tukiruti huko kwa nyumba. Huko Metropolitan kenye wanamfanyianga, wanaosha damu yake, wanapust fiko na wanamtoanga maji 3 liters or 4 liters. Kiu imefika mahali hawezi kukojoa. Sasa hiyo ndio shida tuko nayo. Huko matibabu imekuwa very expensive, na tumeshindwa tufanye nini, na imefika mahali madaktari wanasema wamuweke fiko ingine. Kiu fiko zake zote ziliharibika. Mwenye kumtolea fiko tumempata, lakini shida tuko nayo ni pesa. Hatuna hizo pesa za kutosha so that wanaweza kumwekea fiko. Mwezi wa 4 mwaka wa 2020 ndivyo wakati familia ya Faruk ilielezwa lazima awekwe figo nyingine kwa sababu alizonazo tayari zimeharibika. Kiasi cha fedha kinachohitajika kufanya upasuaji ni milioni 1.9. Mba wa Kenya wale wanatusikiliza, kama wanaweza kutusaidia hizi pesa zifike ili huyu kijana apate kubewa figo ingine. Yule mtu yote anatusikiliza na anatuona, kama anaweza kutusaidia, juu imefika mahali hatuwezi sisi peke yetu bila watu wengine kutusaidia. Wale wasamaria wema wenye watajitolesha kutusaidia tutafurahia, na Mungu akuse tu watu wake ili kijana huyu apate usima wake wa kawaida. Akibewa fiko moja ata survive, ndio daktari walituambia juu fiko zake zote ni mbaya. Imebidi familia ya Faruk kuomba msaada wa waisani, maana hali inazidi kuwa tete, na huku muda wa kufanyia upasuaji ukiyoyoma.
Hizo pesa tena wanataka sahi ni 1.6. Sahi tuko na 300,000. Tulikuwa tumefanya fundraising ya family na corona ikaharibu kila kitu. Sasa sahi tuko tu ukiita mtu anakuambia ni corona, corona imetuacha, hatuna kazi, hatuna nini. Familia hii inaomba usaidize ili kumsaidia mwanao kubadilishwa figo. Hapa tumefika, tumetafuta bay pin number, mwenye anaweza kutusaidia ni 400-3-3071. Ndiyo bay pin number yetu, yule msamaria mwema atataka kutusaidia. Na nikona namba yangu ya simu 0702820381. Na mtazamaji, ni kisa cha kusikitisha cha Faruk na umeweza kukipata. Chini ya miezi miwili anatakiwa kufanyiwa upasuaji. Ikiwa uko pale na unataka kusaidia, fikia familia kupitia hiyo paybill ama pia upigie simu mamake. Peter Kimanthi, Ramaki Online.